Karibu sana kwa mara nyingine tena, mimi ni Leonard Minja. Leo tutajifunza jinsi ya kublock mtu kwenye WhatsApp. Mtu hataweza kuona profile picha, hataweza kukutumia message kwa ujumla kwenye WhatsApp. Moja kwa moja unagusa hivi vidoti vitatu hapa. Sasa umeviona. Baada hapo unagusa neno setting. Baada neno setting unagusa neno account. Baada neno account unagusa neno privacy. Baada neno privacy unashuka huku chini, utaona sehemu pameandikwa blocked contact. Nadhani unaiona hapa. Utaigusa blocked contact. Baada ya hapo utagusa hapa hiki kipicha cha mtu ili uweze kumblock mtu ambaye unataka. Panagusa. Baada hapo italetea majina yote, kwa hiyo mimi nitachagua nataka ni mblock huyo hapa, kwa hiyo nitamgusa hapa. Baada hapo kama nitakuwa moja kwa moja nimewasha internet, nadhani hapo nagusa hapa, nachagua huyu hapa. Baada hapo itareti hapo moja kwa moja atakuwa nimesha mblock. Hivi ndio jinsi ya kublock mtu WhatsApp. Karibu sana, usiache kusubscribe hapo chini, video kama hizi na nyingine nyingi zinakuja. Karibu sana.